majina anaitwa Mwalimu Nelson Filipo Rwamtamo, ni mwalimu wa geografia hapa shule Ngara High School. Ninamwakilisha mkuu wa shule. Ngara High School ni shule iliyoanzishwa mwaka 2019 ikirisi majengo yaliyokuwa ya wakimbizi. Majengo tuliyokuwa nayo yalikuwa ni ya zamani sana, lakini tukiwa na uhaba mkubwa wa vyumba vya madarasa pamoja na ofisi na mabweni pia. Kiukweli ni kwamba shule yetu ilikuwa na changamoto kubwa sana kabla ya mradi huu haujaanzishwa. Shule yetu ilikuwa haina umeme. Shule yetu vile vile ilikuwa haina mabweni ya kutosha. Wakati tunafika katika hii shule, tulikuwa tunalala kwenye bweni moja wanafunzi wengi sana, kiasi ambacho kilitulazimu wanafunzi wengine kulala chini ama kulala wawili wawili kwenye kitanda kimoja. Tangiepo kabla ya umeme kuja, usalama wetu ulikuwa ni hafifu sana. Wakati mwingine ulikuwa unakumbana na viumbe mbalimbali ambavyo ni hatarishi mabwenini kutokana na kutokuwepo kwa umeme, lakini kwa sasa hivi tunapata umeme ambao unatusaidia hata nyakati za usiku. Mtu unakuwa huru kutembea sehemu yote unapotaka, kama ni darasani, kama ni bwenini, unatembea kwa uhuru. Mradi huu hapa umekuja na ujenzi wa baro ambao utakuwa unasaidia wanafunzi kuweza kujipatia chakula katika maeneo ambayo ni salama na sahihi. Kwa mfano, msimu hapa wa mvua wanafunzi tumekuwa tukihangaika, tunakosa sehemu ambapo tunaweza tukalia chakula, lakini kwa sababu bwalo linajengwa tutakuwa na nafasi sahihi na eneo sahihi ambapo tutakuwa tunapata chakula kwa utulivu na eneo sahihi. Kwa hapa Ngara High School kuna mradi ambao wa kwanza tumeanza nao ambao ni mradi wa umeme. Kwa hiyo tumetoa umeme kutoka kilomita 3.4 kutoka barabarani mpaka kuleta hapa, lakini pia utaona kuna nyaya ambazo zimepita ambazo ni kilomita nusu kilomita kuunganisha katika majengo mbalimbali ambayo yako hapa na hata hayo mengine yatakayojengwa. Nipende kuwashukuru sana NELSAP kwamba ujio wa miradi waliotuletea kama nilivyotaja, bweni, bwalo na jengo la utawala, tumeweza kujikuta tu kwenye mazingira mazuri na kupandisha ufaulu wa kitaaluma, ambapo kwa mwaka jana tu baada ya ujio wa umeme tumeweza kupata division 1 99, tumepata division 2 100, tumepata na division 3 5, hatuna 0 wala division 4. Hivyo basi tunashukuru mradi huu kuwepo, nafikiri tutafanya vizuri zaidi hata matokeo yajayo ya NECTA, nafikiri shule yetu itakuwa ya kwanza kiwilaya au kimkoa.